Kuna wengine vizee pia wana maneno ya uhuni. Nasema hivyo, tunamkuta kizee ana maneno ya uhuni, mzee. Unamkuta kwenye maskani pale anazungumza na vijana. Mara unamwona, kanipe dada yako. Uone kama sitomweza, pamoja na kwamba meno sina, kanipe dada yako. Muhuni mmoja we. We mzee lakini muhuni. Ukapewe dada yake oni. Wazee kama hawa ogopeni sana. Shaibu zani, wazee wazinifu. Katika watu ambao wataingia motoni hawa pasi na hisabu. Mzee mzinifu, Mwenyezi Mungu hampendi. Mzee mzinifu. Ndio unakuta wengine washazeeka, basi hepu ile zina hapati kufanya, anajiweka kungwi. Kungwi. Hamna makungwi? Msije mkawa kungu manga tu. Kungu. Kungu. Ana sio kungwi. Kungu. Haondoki kwenye shughuli ya watu, wiki nzima yupo. Mentalala hapa ukumbini. Pata kidume waambia, mzee ondoka kwa heshima yako na kustahi, ondoka. Toka na bakora. Mzee na kuheshimu, wewe ni mzee wa watu. Kwanza unampa nasaha, usitoke na bakora kwanza, maana ni mzee wa watu. Mama, asalamu alaykum, nakuomba nenda nyumbani. Rudi nyumbani na kuomba kwa heshima ya. Maana yake mimi nimekuja kumfunza mtoto. Umekuja kumfunza nani? Mama ondoka, hakuna asiyejua hapa. Nyote unatakiwa ujue ndoa bwana. Kabisa uijue ndoa. Kuna jamaa mmoja alioa lakini ikabidi kwake hatari. Kaka naye wiki nzima. Ikabidi ndo hayo mambo ya kuja kungwe yao. Wakati mwingine huwa kama yana faida kidogo, wakati mwingine Na kwa nini yaonekane yana faida? Kwa sababu watu hawakufundishwa. Lakini hayana faida yoyote kama watu watafundishwa. Mapema kijana anafundishwa mapema wa kiume. Na anapewa tahadhari ya kwamba asiendee machafu. Mtu unampa silaha lakini unaambia usipige kwanza mpaka utakaporuhusiwa. Ndio. Leo vijana ambao kufundisha haya mambo ya ndoa, sema kijana ukimfundisha mapema mara anakwenda kuchupia watoto wa watu. Kama mwadilifu akifundishwa mapema vizuri, unamwambia na Mwenyezi Mungu kakataza kutumia chombo hichi pasi na haki. Mnakijua chombo chenyewe? Mnafikiri speedboat au? Speedboat. Wanawake huko mnavijua vyombo? Marufuku kutumia vyombo pasi na ruhusa. Anafundishwa mtoto wa kike, anafundishwa mtoto wa kiume kwa maadili. Na hayo anafundishwa pale inapokuwa tayari watu, sio watu tena tayari mnahesabu makabati tu. Makabati mangapi atakuwa? Alafu mpeleke vizee wakakere watu, na wengine vijana wahuni. Kuolewa hataki kungwi. Tabia ya kungu wengine hawataki kuolewa. Mapashu, makumba uhenga. Kazi yao matusi tu hao. Akikaa kidogo, kile anaimba. Kiberenge cha nani? Matusi tu basi. Hataki mume, ye kazi yake tena wengine wamefanya kama kodi wakakodiwe hasa. Kungu anaitwa kungu wa kukodiwa. Tena pale akamfundishia alokuwemo na alokuwa hayamo. Leo siji utauchukua hivi, utaupeleka si mpira mshauelewa. Utaupeleka hivi, ukenda nao hivi, unakwenda hivi, utakwenda na kule, utafanya hivi, utafanya mengine hata hayamo. Mtoto anakuja kuyafanya na haribu mambo. Lakini mtoto wa kiume anaekwa bwana, mwanamke anatakiwa haya, afanywe haya, aelezwe haya, afanywe ya haki, zungumza naye maneno mazuri. Mwanamke maisha yote ni mtu wa kusifiwa. Uwe na nafasi mwanamume ya kumsifu mkeo. Wewe unamlaumu tu, umetia chumvi nyingi. Haya, kesho kapika hichi. Mke wangu bwana. Maana tuseme kuna watu hawana fadhila, hawana shukurani,
hawamshukuru Mungu, atamshukuru mkewe. Unafikiri hawa wake hawastahili kushukuriwa? Mwanamke anastahili ashukuriwe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala tansaul fadhila bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Kila mmoja kamfadhilisha mwenziwe bwana, na kila mmoja kapewa fadhila na mwenziwe akafadhilika kwa fadhila alizopewa. Kapika chakula kitamu, msifu. Sema bwana, chakula kitamu mke wangu, mashaallah, Mungu akubariki. Utamsikia jibu na yeye, inshallah Mungu akubariki. Raha ndani ya nyumba, dua tu zinakwenda. Lakini ninajuta chakula changu kama hivi mwenyewe bwana, nani michumvi hii bwana, sijui nani na nini. Tunapata historia mambo chungu mzima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake hakuweza kuweka aibu kwenye chakula. Maaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira anasema amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema, hajapatapo kuweka aibu taamu qatu, katika chakula hajawahi kuweka aibu hata siku moja, hata mara moja hajawahi kuweka aibu. Maaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam taamu qatu, iyasha akala, akitaka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kile chakula atakula, wa in yasha tarku, lakini wa in karahu tarku, na kama vile vile kama atakichukia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarku, anakiacha bas. Akikichukia tarka, anakiacha, hakitaki. Yasha akla, akitaka anakula bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hicho chakula. Wa inkarahu tarkahu, na kama atakichukia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kile chakula anakiacha. Hatia aibu, hamwambii umepika machumvi, umepika. Na yeye alikuwa akipikiwa, na alikuwa anasema anasifu baadhi ya wake zake walikuwa na sifa ya kupika. Kila mke wakati mwingine huwa sifa yake nyingine inakuja juu zaidi kuliko nyingine. Na ndo raha ya kuoa wake wengi. Shekhe, una mke wako mmoja tu, umetiliwa chumvi hapa, nenda kwingine itazimuliwa hiyo chumvi. Pengine hali yake ujauzito, yeye kaona ikolee. Usimpigie kelele tumetia machumvi, taratibu. Mke wangu shashiba, alhamdulillah, nashukuru Mungu, si haba, nimeshiba. Basi unatoka taratibu, unakwenda kwa mwingine hali yake pengine afadhali, kakupikia chakula murua safi. Sio mwenzio anavonipa vyakula vitamu kule, unakwenda kuropokwa kule, unaanza ugomvi sasa. Ndio wengine hawajui kukaa na wake wengi eti. Halafukia sio wanawake walaumu. Wakati mwingine tunakulaumuni, wakati mwingine tunawalaumu hawa wanaume. Kuna wanaume hawajui kukaa na wake wengi. Kazi yao kukushanya wanawake tu. Kukaa na wake wengi hawana busara nao. Anachofanywa huko anataka lazima akakisifie kule. Mkumbushe tu, mke wangu bwana fanya hivi, fanya hivi. Haya ndio maisha makusudio. Na tunahitaji ndoa makusudi, kwa sababu ndani ya ndoa ndo kunako maisha makusudio. Ikitengenea ndoa, swala vile vile nayo itatengenea. Japo kama unaambiwa ikitengenea swala amali zote zinatengenea, lakini itatengeneaje swala kama ndoa haijatengenea? Tuulizane. Wewe mwenye ndoa, swala yako itengenee vipi ndoa isitengenee? Kwa hiyo kama itatengenea swala na ndoa itengenee, ndo maana yake. Na kama itatengenea ndoa vile vile na swala vile vile, inaonekana swala yako nzuri, ndo maana ndoa ikatengenea. Kwa hiyo mambo yanakuwa yako hivi. Swala ikiharibika, huna pengine popote utakapotengeneza. Hata kama ndoa iko safi, lakini swala imeharibika na ndoa itaharibika. Swala ikiharibika na ndoa inaharibika. Sasa leo namkuta mtu haswali, ndoa itakuwa ipo? Haswali kabisa. Na mtu anaishi naye miaka 10, 15, mkewe haswali. Swala ishaharibika, ndoa itatengenea? Ndoa nayo itaharibika. Kwa hiyo si busara kwamba mtu anaishi hataki ibada ya swala. Si busara. Wala si katika maisha ambayo tunayasema kwamba yana salama.
Jamani, kulikuwa kuna viumbe wengi Mungu hajachagua. Tumsikilize Allah katika surat al-Hajj aya za mwisho. Mwenyezi Mungu anasema, anatuambia wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum, ipiganieni dini yangu, piganieni dini yangu kiupasavyo mnavyoweza. Tujiulize, tunavyoweza ndo vipi? Hivi kucheza mpira ndo mwisho wa kuipigania dini ya Mungu? Watu wakafanya mambo ya kiajabu ajabu. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum, ipiganieni dini yangu mwisho mnavyoweza. Mwenyezi Mungu anasema huwa jitabakum, yeye Mwenyezi Mungu ametuchagua. Umechaguliwa wewe na mimi kwa ajili ya ibada. Wewe unakwenda kuchagua mengine, yule aliyokuchagua pia umemsahau. Tuwatizame watu wa kidunia tu, watakapowasahau wale waliomchagua, mnasemaje? Mtampa tena akija? Mtampa? Na kakusahauni, hakuleteni chochote, mmempa yuko juu, basi anapita na gari lake, akirudi mara anasema sasa hapa na hama mtaa huu. Na ndio wana kawaida. Mwingine yuko kwenye jimbo hapa lakini anaishi Dar es Salaam. Watu wanabaki siku hizi bwana mheshimiwa wetu anaishi Dar es Salaam. Tahumpati bwana. Mtaa gani? Mitaa ile wakubwa Sinza huko. Yuko Msasani huko. Na utenda Msasani utaijua ipi nyumba yake? Ta ukiambiwa iko mtaa hapa fulani na hapa fulani, hata ukenda utamkuta. Alafu wakati wa kampeni au wakati wa nini anajipenyeza taratibu. Hamjambo, watu wanaanza mtu huyo. Hamjambo. Watu wanaenda hatujambo. Wanaitikia kwa chini, hatujambo. Akiona kimya anasema basi najua cha kukifanya. Anamtafuta mtu mmoja pale maarufu. Bwana washankataa, nishawaona. Na washaniona kama nimewapiga changa la macho. Sasa piga mivao ya kanga hao. Wanawake piga mivao ya kanga 1500. Pigwa mivao ya kanga 1500. Cha inatembea tu mivao ya kanga. 1500. Alafu anakaa kiasi ya wiki na wanaume piga 10,000 hao. Wafuate msikitini sasa. Watu wanafuata msikitini, ukitoka unaambia unamjua alokupa? Nani? Mheshimiwa huyo. Unamjua alokupa? Simjui. Nani? Mheshimiwa huyo. Unamjua alokupa? Kila ndotoka anaambiwa mheshimiwa huyo. Unamjua alokupa? Simjui. Nani? Mheshimiwa huyo. Siku ya pili, hamjambo, watu wanaripuka. Hatujambo. Aja mchezo nini wewe? Washapata hujambo. Walikuwa wanaumwa. Hatujambo. Wengine wanataka kutoka upepo. Fanya mchezo ni. Fanya maskhara wewe. Anasema naye anajichekesha pale. Sasa hamjambo kweli. Salamu zangu mmezipata? Tumezipata. Watu wa dunia mchezo. Mtanipa. Wengine hutamani kwenda kwa kichwa. Sasa tutakupa. Usiwe na wasiwasi baba. Hapa kwenu, hapa kwako. Mpaka wake wa watu wanasema sie wako, usiwe na wasiwasi. Na mume yuko pale pale na yajichekesha. Haya masikhara nini wewe? Je, Mungu je? Je, Mungu je aliotuchagua? Tukimfanyia maskhara na yeye atatununia, na akinuna Mwenyezi Mungu tena yeye ni mwepesi wa kufurahishwa, wala hata kimvaa wa kanga yeye ni mwepesi tu, kiamua tu kurudi tu. Ukisema sasa mimi narudi, basi Mwenyezi Mungu hapo tayari keshakubali, keshapokea. Hana nongwa za kuendelea, kwa sababu yeye ni mwenye subra. Kama angelikuwa ana nongwa asingetupokea wengi, tungekuwa na mashaka. Huwa jitabakum, Mwenyezi Mungu asema nimekuchagueni. Kulikuwa kuna viumbe tele, kuna simba, kuna nani, katuchagua sisi wanadamu.
wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, nilichokuchagulieni nimekupeni dini na sijajalia dini ndani yake ikawa ina uzito, ni nyepesi nimekuleteni. Leo watu wanaona timu za mpira ndio nyepesi kuliko dini. Leo watu wanaona mazogozogo harakati za mbalimbali zilizokuwa hazifai wanaona ndio nyepesi kuliko dini. Maisha salama tunayataka. Mwenyezi Mungu ametuchagulia maisha salama, maisha ambayo hayana dosari, maisha ya kuishi katika mazingira ya dini na ibada. Na kama hatukuishi hivyo, Mwenyezi Mungu anasema hakubali, lazima tutakuwa sisi tunamchokoza na tunatangaza vita. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe. Tuko tayari, tutabadilika, tutaacha maskani za upuuzi na vikundi visivyokuwa na maana. Kina mama mtakubali hasa kujihifadhi kweli kweli kwa ajili ya Allah, mkavaa hijabu. Wanaume kweli kweli tutajitayarisha, tuache mavazi ya kipuuzi. Sasa hivi unamkuta kijana anapiga kanzo, piga kofia yake, au anapiga kilemba chake, maana nikisema hivyo maana anavaa kilemba chake na kanzu yake nzuri kabisa. Huwezi kila wakati basi, lakini kuna wakati lazima unajua sasa hivi nakwenda zangu msikitini, eka mavazi mazuri. Na kwa nini usiweze kila wakati? Na wenzetu walikuwa kila wakati wako katika mfumo, kila wakati uko kwenye mfumo. Tuache mavazi ya kihuni. Utamkuta kijana kavaa bangili, wewe unavaa bangili, dada yako avae nini? Hata kama itakuwa ya mpira, haitakiwi kijana kuvaa bangili. Mwanamke vaa vizuri. Leo unakwenda kuvaa modo na unampenda mwanamume ana modo. Siku hizi kuna wanaume vibasmati na wanatakiwa, eti mwanamke basmati ndio anapendwa, na wanawake wameruka sasa, wana ujanja, nampenda yule kibasmati, yule mwanamume kibasmati yule. Kwa hivyo yule jamaa anakuwa mwembamba, yule ndio anopendwa siku hizi na wanawake. Sikwambieni kwamba ndo mkapendwe huko au ndo nyie mkawapenda, ndo tunakwambieni hizo habari. Sasa hivi imekuja wanaume wembamba wanaitwa nao vibasmati. Wanasema mwanamume nampenda wewe mwembamba, yani mwembamba. Ndio wengine hujishughulisha na mazoezi apate akonde apendwe. Unataka kukonda? Na wanawake wengine hula biskuti. Akala biskuti anaitwa diet, eti anafanya diet. Kwa nini hataki kuwa mnene apate apendwe? Na wengine usingizia katika kulala kwao wakati mwingine, mara nyingi sana, kwa sababu wanawake mara nyingi sana baadhi yao tumewagundua wengi wao swalatul fajr hawaswali. Swalatul fajr. Tumewatembelea baadhi ya wanawake tukamwambia, kwa nini mnakuwa wazito wenyewe kuswali swalatul fajr? Wanasema ustazi, si mtihani uliopewa si kama nyie. Hai, tuna matiti makubwa, kuinuka alfajiri hatuwezi. Ndio sababu hizo? Hizo ndio sababu za kumwambia Mungu? Kweli? Haka na hayo matiti yako utizame, kama hutotua ngoweko na matiti yako ukenda motoni. Si sababu hiyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe. Vijana tuwe rasmi, mpango wa kukata nywele kama mkato wa Firauni haupo. Wengine wamekata nywele kama Firauni. Wewe jifananize na watu wema bwana, utakuwa mwema. Hakuna muda wa kupoteza, kucheza bao, makarata, hakuna. Lazima sasa hivi tuvunje maisha ambayo yalikuwa sio makusudio, tuingie ndani ya maisha makusudio. Tuone kama miji haijabadilika, kama Mwenyezi Mungu hajatupenda. Tuone Mwenyezi Mungu haleti mvua kwa msimu. Hakuna msimu wa mvua bwana. Mwenyezi Mungu anasema mkikubali, mkitubia kikweli kweli, wayumdidukum bi amwali wa banin. Hata teremsha mali, itateremshwa sasa inamiminwa na watoto. Kwani sisi riziki zetu ziko wapi? Huko inakonyesha mvua, inakotoka mvua ndo ziliko riziki zetu. Wa fi samai rizqikum, na kwenye mbingu ndo kunako riziki zenu. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe riziki.